Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema kazi ndio itaendelea? Na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano nimesema haitaendelea tena. Tunaelewana jameni? Na ndio leo nimefika hapa. Munajua hapa tuko na soko pale. Sawa? Na leo nimefika hapa mambo mawili. Mambo mawili niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia hapa Githurai hakuna masha. Na niliwaambia tutakamilisha ama miradi ya maji ambayo itasaidia watu wa Githurai, watu wa Mwihoko, watu wa Mweki, na tutahakikisha kwamba sehemu hii yote iko maji ya kutosha. Mimi nasimama hapa leo kwamba kwa miezi nane imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Na tumesema hivi kwa sababu hapa ni sokoni na mumekuwa mkinunua maji, ile mtungi ya 20 liters mumekuwa mkinunua shilingi 20, kuanzia leo mutanunua na shilingi 3. Nyinyi mnanielewa? Ile mtungi ya shilingi 20 sasa itaanza kuuzwa hapa na 3 bob. Nyinyi mnanielewa? Na maji yenu tunataka sasa kusukuma iende nyumbani. Nimeambia waziri Alice Wahome na yuko hapa ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake. Ndio watu watumie maji safi, tusitumie maji ambayo inaweza kutuletea magonjwa. Tumekubaliana watu wa Githurai? Vile vile niliwaambia tutakamilisha maji ya kutoka Karemenu iende Juja, iende kule iende Ruiru. Na hiyo maji tunataka kidogo itafika kule Nairobi. Lakini kabla haijafika Nairobi, lazima tumalizane na watu wa Kiambu wakunywe maji ya kutosha. Vile vile mimi narudi hapa kwa sababu wakati tulitembea Witeithie, tukaenda mpaka Thika. Watu wa Thika wakasema ile maji ya kutoka kule Karemenu haijafika Thika. Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika ya kwamba nitakuja hapa kusukuma hiyo maji. Tumepata pesa bilioni 4 ya kupeleka maji Witeithie Thika mpaka ifike kile sehemu, ndio watu wa Kiambu wote wapate maji. Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mbali na maji tumekuja leo hapa, hii soko ambayo tumekamilisha, sasa mimi nataka nimwambie bwana wa Matangi, ndani ya wiki mbili wananchi wameingia kwa ile soko, wanafanya biashara kule. Sijui kama tunaelewana. Ile soko haiwezi tosha, si ndio? Ni kidogo. So hapo tuko na ardhi, na hata hii nyumba hii imeandikwa cooperative, tumenunua. Tunataka kujenga sasa soko kubwa kuanzia hapo mpaka ishikane na ile. Na mimi namwambia bwana Hinga na bwana Njeru ambaye ni waziri wetu wa hapa ambaye anasimamia mambo ya housing, na bwana Hinga yuko hapa, huyo mtu wako na kilo mingi yako hapo, huyo mungwana, nimemwambia ndani ya mwezi moja wawe wametangaza kandarasi ya kujenga phase 2 ya hiyo Githurai soko ambayo tumefungua leo. Na waziri, mutafute mtu wa kandarasi ambaye atajenga soko hiyo kwa mwaka moja peke yake iwe imekamilika, ndio turudi hapa. Wale wa wafanyabiashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini. Na mimi nataka niwaeleze pia watu wa Kiambu, muliona wiki hii
tumetangaza soko ingine 400 Kenya. Na hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15. Kwa sababu mimi nilikubaliana na kina mama mboga ya kwamba kazi ni kazi. Na haitawezekana kwamba watu wengine wanafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna taa, mahali kuna maji na wengine wanafanya biashara juu ya jua. Tumekubaliana? So hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15 na tayari tumetangaza kandarasi kwa sababu wera ni wera. Nego, ama tulikubaliana namna gani? Ndio tumetangaza hiyo kandarasi. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Kiambu, nimeona mko na mchengo hapo. Aya. Mudani patia naona mumefanya bidii. Sawa. Aya wewe tafutia hawa vijana 1100 wanipatie hiyo duka. Hiyo nini? Bas. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund. Hapa Hustler Fund. Tumekubaliana? Hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000. Na mumechukua pesa shilingi 3 billion. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana. Kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa. Sasa tuko na Hustler Fund phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 1,050. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30 tunawapatia kati ya 1,020 na shilingi 1,000,000. Nyinyi mko tayari kujipanga? Mko tayari kujipanga? Na mimi niko tayari na pesa. Tupunguze. Ikuja chini. Aya, sasa tulikuwa, nyinyi mlikuwa mnalipia interest ya karibu 300%. Sasa tumeteremusha mpaka 8%. Na kama mnataka iteremuke tena, mniongeleshe kando. Ndio nijue vile nitafanya. Sina mna hiyo? Sasa sikizeni. Sikizeni. Sasa wewe, wacha mimi nikueleze. Mtu ya Githurai, unataka unisikize. Ile sasa ya awamu ya pili, hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara. Mumesikia, tutawapatia kati ya 1,020 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Nyinyi mko tayari na kuchukua hiyo pesa? Mutajipanga kwa vikundi? Vijana mutajipanga kwa vikundi? Kina mama mutajipanga kwa vikundi? Sikizeni. Iko kashita tu kadogo. Kwamba...